Enoch, uhusiano wake na Bwana ulikuwa ni so deep, ulikuwa ni wa ndani mno, ulikuwa ni wa kina mno, kiasi kwamba Mungu alikuwa anaenjoy company ya Enoch, akamhamisha asije akaonje mauti. Kwa hiyo kwa wale wanaosema kila nafsi inaonja mauti, si kweli. Enoch hakufa na Elia hakufa, walihamishwa, hawakuonja mauti. Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku, muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya neema na kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema anza mwaka mpya na kwa kumtafuta, ama anza mwaka mpya na Bwana. Na tumeanza wiki hii yote, leo ni kipindi chetu cha 7, tunamalizia wiki hii. Tulikuwa najaribu kuweka msingi wa kuonyesha kwa nini kumtafuta Bwana na nguvu zake ni jambo la muhimu, na tukawa tunamtumia mfalme Daudi kama darasa. Na tumeangalia mambo kadhaa, na kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia kwamba pasipo imani huwezi ukamtafuta Bwana na nguvu zake. Kwa lugha nyingine, kumtafuta Bwana na nguvu zake maana yake ni kuwa na ushirika wa kina na yeye, na hivyo wewe kumshirikisha katika yale mambo ambayo unakumbana nayo, lakini na yeye kukushirikisha kusudi lake na mapenzi yake juu ya maisha yako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kitu kinaitwa partnership. Kwa lugha ya Kiyunani inatumika neno linaitwa koinonia. Koinonia ni neno pana, lina maana nyingi, nitakueleza muda sio mrefu, lakini nataka nikujulishe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Asante kwa kukubali kuwa mwanafunzi wa Kristo. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekubali kuitikia mwito wa Roho Mtakatifu na kufanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Neema ya Kristo na amani yake vizidishwe sana sana juu yako. Na mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya neema na kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Ninakupa hongera sana sana sana. Kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba umemfungulia Mungu mlango na ufalme wake, ili neema yake na baraka yake viendelee kukuhudumia sawa sawa na utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Sasa kumbuka tunasimamia Zaburi ya 105 mstari wa 4, ambapo anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote. Na nimekuwa nikielezea zaidi kwamba kutafuta uso wake maana yake ni kutafuta uwepo wake. Na nilikwambia kumbuka sisi na Mungu ni roho na wewe ni roho, na kwa maana watu waliozaliwa mara ya pili roho zao zimeungwa, zimekuwa roho moja na Bwana, Wakorintho wa kwanza 6:17. Lakini kumtafuta huku ni kule ambako tuliona kipindi kilichopita, ambapo anasema Enoki akatembea na Bwana, alafu akuonekana ama Bwana akamchukua. Hilo neno kutembea nilijaribu kulielezea, na tukasema ni ushirika wa karibu, ushirika wa kina. Na tukaenda mbali zaidi, tukaona kwamba kwenye Wakorintho wa pili 6:16 anasema kwamba huyu Mungu anakaa ndani yetu na anatembea katikati yetu.
lakini tukaona pia kwamba huyu Mungu ametuita tuingie katika ushirika wa mwanawe, na nikakwambia kwamba Mungu Baba anao ushirika na mwanae mpendwa Yesu Kristo. Huu ushirika ambao Mungu Baba anao na Mungu Mwana, sisi tumeitwa tuwe sehemu ya huu ushirika. Kwa lugha nyingine, kwa viwango vile vile ambavyo Yesu Kristo amekuwa akifanya ushirika na Baba yake, ndivyo viwango hivyo hivyo na sisi tumeitwa tuingie kufanya ushirika huo, kushiriki kwenye pendo, kushiriki kwenye uzima na mema yote ambayo yako baina ya Baba na Mwana. Na haya yanawezekana tu kupitia neema ya Mungu. Pasipo neema haiwezekani. Sasa tukaenda mbali zaidi, tukaona kwamba Enoch kabla ya kuchukuliwa asionje mauti, kabla ya kuhamishwa asione mauti, alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Alafu Waebrania 11:6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tukaona kwamba imani ni nini? Imani ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana. Imani ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tukirudi kwenye Waebrania 11, naendelea chap chap kwa sababu mambo ya kuzungumza ni mengi. Na itakaa vizuri tu. Waebrania 11 na mstari ule wa 6. Actually tuanze ule mstari wa kwanza nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya TKU. TKU anasema hivi: imani inaleta uthabiti wa mambo tunayoyatarajia, ni uthibitisho wa yale tusiyoyaweza kuyaona. Kwa lugha nyingine, imani manake unakuta uthibitisho pekee nilionao ni neno la Mungu. Sasa tukirudi kwenye mstari ule wa 6, anatuelezea nataka tutasoma kwenye tafsiri zote 4, alafu baadaye nitafafanua kitu. SUV anasema hivi, Waebrania 11:6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Neno anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Napenda hii tafsiri zaidi. Biblia Maranjana anasema basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. TKU anasema bila kuwa na imani hakuna anayeweza kumfurahisha Mungu. Yeyote anayemjia Mungu anatakiwa kuamini kwamba yeye ni hakika na kwamba anawalipa wale ambao kwa uaminifu wanajitahidi kumtafuta. Sasa utakumbuka nilikwambia neno kutafuta, seek, linazungumziwa kuhusu Mungu na kuhusu ufalme wake. Na hapa tunazungumzia kumtafuta Bwana na nguvu zake. Lakini tunafahamu pia ufalme wa Mungu sio katika maneno matupu. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Wakorintho wa kwanza 4:20. Kwa hiyo lile linasema mtakeni Bwana na nguvu zake, ungeweza kusema mtakeni Bwana na ufalme wake. Ndio maana Bwana Yesu anasema msisumbuke basi mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Anasema mambo hayo yote uhangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, lakini ninyi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa lugha nyingine basi maana yake ni kwamba ninapomtafuta Mungu ninampendeza. Ninapomtafuta Mungu kwa imani ninamfurahisha. Kwa lugha nyingine, Mungu amekaa anasubiri kwa kiu na shauku mimi nigeuze moyo wangu na kumtafuta. Sasa kuna vitu kadhaa navizungumza hapa. Nisome kwenye tafsiri ya neno, anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo anasema kuna mambo matatu muhimu ambayo yote haya yanafanyika kwa imani na ambayo yanampendeza Mungu. Imani na kumpendeza Mungu ni ipi? Anasema moja, lazima ufanye maamuzi ya kumwendea Mungu. 2, lazima ufanye maamuzi ya kuamini kwamba Mungu yuko. Na 3, lazima utarajie kupata thawabu utakapomtafuta. Tuko sawa? Kwamba moja, lazima umwendee Mungu, ama ngeweza kusema umgeukie Mungu.
katika moyo wako nitakuonyesha. 2, uamini kwamba yuko, na 3, kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa nianze na hili la wanalosema kumwendea Mungu, ambao mimi ningependa kusema kumgeukia Mungu. Kumgeukia Mungu wapi? Kumgeukia Mungu katika moyo wako na katika fikra zako. Kumbuka Kumbukumbu la Torati 4:29 inasema kwamba unatakiwa umtafute Mungu kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Nikakwambia kwenye nafsi yako imegawanyika mara 3. Una maamuzi, una fikra na una hisia. Kwa hiyo anaposema kwamba kumwendea Mungu, ungeweza kusema ni kumgeukia Mungu. Tunaita ni kuingia kwenye chumba cha siri. Bwana Yesu anasema, lakini wewe ingia chumba chako cha siri. Chumba cha siri inaweza kawa ni ndani ya moyo wako. Kwamba unaweza ukawa umekaa kwenye basi, kwenye daladala, watu wa Arusha mnaita kiaisi, na ukiwa pale pamoja na kwamba watu wamekuzunguka, ukamgeukia Mungu ndani ya moyo wako, ukaanza kuzungumza naye, ukaanza kufanya naye fellowship, pasipo hata kufungua, wakati mwingine pasipo hata kufungua mdomo wa nje. Kwa hiyo kumgeukia Mungu ni katika moyo pamoja na fikra zako na hisia zako. You set your affection towards God. Sasa hili ni la muhimu sana. Kumbuka ni mambo 3: kumwendea Mungu au kumgeukia Mungu, 2, kuamini kwamba yuko, na 3, kutarajia kupata thawabu. Hiyo ndio imani ambayo inampendeza Mungu. Sasa kumbuka, Mungu haonekani kwa sababu yeye ni roho. Lakini nataka uone kitu kimoja. Wakati mwingine Mungu huwa anajidhihirisha, na watu wengi wanasema, sasa nitajuaje basi nikiamua kumwendea huyu Mungu ama kumgeukia huyu Mungu au kuingia kwenye maombi? Yote ni kitu hicho hicho. Navyosema naingia kwenye maombi, naenda kujitenga, aidha umeenda mlimani, umeingia kwenye chumba, umeamka usiku huko mwenyewe, ukaamua kufanya ushirika naye huko kwenye daladala, kimya kimya, ndani ya moyo wako ukaamua kugeuza fikra zako akamwelekea yeye, na moyo wako ukamwelekea yeye. Vyote hivyo ni kumtafuta Bwana. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja kikutie. Tutaangalia story ya Musa, tutaangalia mambo mawili kuhusu Musa. Yatatupa ufunuo jinsi ambavyo Mungu anavyotenda. Twende Kutoka mlango wa 3. Kutoka mlango wa 3, nitaanza mstari ule wa kwanza. Inazungumzia story ya Musa. Anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Kwa amepita, kaona kijiti kinawaka moto, ama kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Kwa alitazama akaona. Sasa sikiliza hii, mstari wa 3. Musa akasema, na hapa nakuhakikishia ni ndani ya moyo wake. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Kwa lugha nyingine, alikuwa anapita na mifugo, alafu piga picha, nataka upige picha, anapita na mifugo, alafu mkono wake wa kulia akaona kichaka kinawaka moto. Mwanzo alipita, akili yake ikushtuka, katazama kaona kichaka kinawaka moto, akapita. Alafu baadaye akili namwambia, ngoje, umeona hicho kichaka ambacho kinawaka moto, mbona hakiteketei? Kwa anashtuka. Anaposhtuka anafanya maamuzi, anasema nitageuka nikiangalia tena hicho kichaka, nione maana yake nini. Angalia ule mstari wa 3. Anasema, Musa akasema, nitageuka sasa. Kwa hiyo maana yake ni kama anageuka, maana yake ni kwamba alikuwa ameshapita kile kichaka. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Sasa sikia mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Kwa hiyo tunaona mara ya kwanza wakati Musa anapita, pamoja na kwamba ameona kichaka kinawaka moto, moyo wake haukuwa umeelekea kwenye hicho kichaka. Akili yake, fikra zake na hisia zake zilikuwa hazijaelekea kwenye hizo kichaka. Lakini alipofanya maamuzi kwamba anataka ageuke na kuangalia,
Na kwa maana hiyo, kwa maana yake ni kwamba kwa Kiingereza tunasema kuengage fikra zake, hisia zake na moyo wake. Kwa lugha nyingine, kuingiza moyo wake na fikra zake na hisia zake kazini, ili kuweza kudadisi, kuchunguza na kutazama hicho kijiti ama kichaka ambacho hakiwaki moto. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana alipoona kuwa Musa amegeuka. Kwa nini? Maana yake amegeuka kwenye moyo wake na kwenye fikra zake. Maana yake amepay attention. Maana yake ni kwamba yuko makini sasa. Bwana akamuita. Bwana akaongea. Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha wakati wowote, mahali popote, nitakapofanya maamuzi ya kumtafuta Bwana kwa kugeuza moyo wangu na fikra zangu zikamuelekea. Hasa wengine wanasema kwa nini linakuwaje? Sio gumu. Okay, piga picha hii. Piga picha hii. Piga picha hii. Uko na rafiki zako wawili. Mmoja yuko mkono wa kushoto, mwingine yuko mkono wa kulia. Alafu mnatembea barabarani. Mnakwenda whatever mnapokwenda. Alafu wakati unaongea, ama rafiki aliyoko mkono wa kushoto anakusemesha, ama anawasemesha wote wawili. Kwa wote shingo zenu zimegeuka, zinaangalia mbele, zinamwangalia huko, zinasikiliza. Ina maana masikio yenu pia mmeyatega kumsikiliza anavyozungumza. Akili zenu pia mmezitega kupokea kile ambacho anakizungumza, na mioyo yenu pia mmeitega kupokea hilo ambalo analizungumza. Alafu baadaye wewe unaamua kuzungumza na aliyoko kulia kwako, kwa sababu uko katikati. Ukiamua kumgeukia huyu wa kulia, ama wa kulia akianza kuongea, manake ni kwamba moyo wako umeuhamisha kutoka kwa huyu wa kushoto na umeuelekeza kwa huyu aliyoko kulia. Akili yako umeihamisha kutoka kwa huyu aliyoko kushoto umeielekeza kwa huyu aliyoko kulia, na masikio yako na kila kitu chako. Sio kama unanielewa ninachokizungumza? Tunaenda sawa? Na kwa maana hiyo, hivyo ndivyo ambavyo naweza nikawa katikati ya mtu ama katikati ya watu wanapiga story, wanazungumza, alafu mimi nikaamua ndani ya moyo wangu na ufahamu wangu kwamba nataka kuongea na Bwana sasa hivi. Hiyo ndio inaitwa kumtafuta Bwana. Lakini haiishii tu kwenye moyo wako na nafsi yako na mwili wako, kwa sababu Musa ili ageuke kuangalia hicho kichaka, ina maana na mwili wake pia uligeuka. Kwa hiyo pointi yangu nini? Wakati wowote na mahali popote utakapofanya maamuzi ya kumtafuta Bwana kwa kugeuza moyo wako na nafsi yako, nikimaanisha fikra, hisia na maamuzi, kumwelekea yeye, lazima aongee na wewe, lazima afanye ushirika na wewe. Ndio anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wamwendeao ama wale wanaomgeukia katika mioyo yao na nafsi zao lazima pia waamini kwamba yuko. Maana yake kama hauamini kuwa yuko, huwezi kumgeuzia moyo wako na fikra zako. Lishike hilo. Sasa twende kwa Musa huyu. Twende kwenye Kutoka 33. Kutoka mlango wa 33. Tuna story hapa ya wana wa Israeli. Bwana amemwambia mimi sitakwenda na ninyi, watu wakalia na kadhalika na kadhalika. Nataka tuangalie mstari wa 9. Kutoka 33 mstari wa 9. Anasema hivi, ikawa Musa alipoingia humo hemani. Kumbuka Israel kipindi cha Musa walikuwa wamejenga hema kukutania, ambapo ndani ya lile hema kulikuwa kuna patakatifu, alafu na ndani kabisa kulikuwa kuna patakatifu papatakatifu. Na hapo patakatifu papatakatifu palikuwa pana sanduku la agano, ambalo ile sanduku la agano ndani yake ilikuwa imewekwa mana, imewekwa fimbo ya Musa, imewekwa na zile mbao mbili za amri 10. Na juu ya hili sanduku la agano ilikuwa imewekwa kiti kinaitwa kiti cha rehema. Hapa kwenye kiti cha rehema ndipo ambapo damu ya upatanisho ilikuwa inamwagwa pale juu. Na hilo sanduku lilikuwa limefunikwa na mbawa za makerubi wawili. Hapo katikati ndipo uwepo wa Bwana ulikuwa unatokeza, na Bwana alikuwa anatokeza na kuzungumza na Musa. Sasa sikiliza hii mstari wa 9. Anasema ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Sasa swali linakuja hapa, nataka uone kitu kimoja. Kwenye huu mstari wa 9, kati ya Bwana na Musa nani alianzisha? Utaona Musa alipoingia kwenye hema, nguzo ikashuka. Anasema ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka. Kwa hiyo ni kama vile Musa alivyoingia kwenye hema kukutania, Bwana naye ikabidi ashuke kuzungumza naye.
Kwa hiyo alianzisha huo mchakato ni Musa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi na wewe wakati wowote, mahali popote, tuna uwezo wa kuanzisha mchakato wa sisi kukutana na Mungu na kufanya ushirika naye. Na kumbuka nilikwambia moyoni mwako ni kama sebleni. Hapo ndipo ambapo wewe na Bwana unakutana naye. Kumbuka wewe ni roho na Bwana ni roho. Na sebleni, sehemu ambayo mnaema kukutania, ni kwenye moyo wako. Kwa hiyo wakati wowote utakapofanya maamuzi ndani ya moyo wako na katika fikra zako kumgeukia Bwana, na kuhakikishia hapo hapo yuko tayari kukusikiliza na kuzungumza na wewe. Sasa unaweza ukafanya kama nilivyokuambia, ukiwa kwenye daladala, ukiwa kwenye sherehe ya harusi, ukiwa kwenye mazishi, ukiwa darasani, ukiwa kazini, ama ukaamua kwenda mlimani kujitenga, ukaenda maporini kujitenga, ama ukatafuta chumba mahali kwenye guest house, kwenye hoteli, ama kwenye nyumba, na ukakaa na ukafanya ushirika naye, ama kwenye gari lako kama una gari, ukakaa ukafanya ushirika na yeye. Tuko sawa? Kwa sababu Bwana Yesu alitupa formula kuhusu hili. Tena tukasome hiyo, tutakuwa tukasome hilo, alafu nitakuelezea itakaa vizuri. Iko hivi. Wakati Bwana Yesu amekutana na mwanamke Msamaria pale kisimani, ukisoma kwenye Yohana mlango wa 4, yule mwanamke alizungumza habari ya kuabudu. Labda tukaangalia, na nikisema hivyo wengine wanaweza wasipate. Yohana mlango wa 4, Yohana mlango wa 4, Yohana mlango wa 4 na mstari ule wa ngapi? Tuanze mstari wa 19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. In fact, ili neno kumtafuta Bwana katika Kiebrania ukisoma maana yake ni neno kuomba, kuabudu. Ngoja nikakumegea tuangalie kwenye lugha ya Kiebrania, alafu tutaleta kwenye Kiswahili. Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu anamwambia huyu mama, si kwenye milima wala si Yerusalemu, kwa sababu Mungu anatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa ili neno anavyosema neno seek, ni neno la Kiebrania linasema daurash. Daurash maana yake anasema to resort to, seek with care, inquire, require. Kwa maana yake anasema ni kutafuta kwa uangalifu, ama kwenda kuulizia. Ukisoma pia tafsiri nyingine anasema ni kufukuzia, kufuata. Naona kwa hiyo anasema kwamba unatakiwa kumwabudu. Alafu neno lingine linalotumika anasema, kumbuka, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwenye kutafuta uso wake ni neno bakash. Bakash maana yake ni kudesire, ni kutamani, lakini pia ukienda mbali zaidi maana yake ni kuomba, maana yake ni kufukuzia, maana yake ni kutafuta. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ni kuabudu. Kwa hiyo ukiendelea kusoma zaidi utaona kwamba unapoenda mbele za Bwana ukaamua kutenga muda naye, lakini kikubwa ni kwamba je, unamwabudu katika roho, kwa maana ya kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, lakini pia katika kweli. Kweli nani? Kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kipimo chako ni Yesu Kristo. Mwongozo wako wa kumtafuta na kufanya ushirika na Bwana na Mungu Baba ni Yesu Kristo. Kumbuka, kama Yesu alivyo ndivyo na wewe ulivyo ulimwenguni humo. Kama Yesu angeenda mbele za Baba yake, angeanzaje kufanya ushirika? Ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tujifunze kutoka kwake. Kumbuka Bwana Yesu anasema, jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo pointi yangu ni nini?
kwamba amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo una mambo matatu. Moja, lazima umwendee Mungu, ama nilikwambia kumgeukia, iwe ni katika moyo wako, kwenye fikra zako. Mbili, lazima uamini kuwa yuko, na tatu, kwamba huwapa watu thawabu. Nikakwambia katika kumtafuta, maana yake ni kwamba muda wowote utakapogeuza moyo wako na fikra zako kuelekea kwake, yeye yuko hapo. Haijalishi kama uko kanisani ama uko mlimani, uko kwenye daladala. Maana yake Bwana Yesu anasema kwamba Mungu ambaye ni roho, anachotafuta na kutaka ni watu wamwabudu katika roho na kweli. Watu wamwabudu kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kufanya ushirika na Baba na Mwana, na ushirika baina yetu sisi. Na huo ushirika tunaofanya katika neno, ambalo neno la Mungu ndio kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Kutana kesho muda na wakati kama